katika bunge la kitaifa Ndindi Nyoro amesema bajeti ya kitaifa ya mwaka wa kifedha wa 2024-2025 kati ya shilingi trilioni 4 asilimia kubwa inatumika kwa madeni yanayojiri haya, huku baadhi ya viongozi katika serikali ya Kenya Kwanza wakimsuta vikali naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kupiga upatu mfumo wa ugavi wa rasilimali kupitia wingi wa watu. Huku taifa likiwa lingali kujizoazoa baada ya kuwasilishwa kwa bajeti ya kitaifa, mwenyekiti wa kamati ya bajeti bungeni Ndindi Nyoro amewataka Wakenya kutokuwa na hofu ya kukandamizwa na bajeti hiyo. If the Kenyan people tell us muende hivi, wataneni na hii, chukueni ile, muachane na hii, sisi tutatii wa Kenya. There is no leader who has any goal of punishing the people that you are leading. Akizungumza katika ziara yake kaunti ya Kwale, Nyoro amesema kuwa asilimia kubwa ya bajeti hiyo itatumika kukomua taifa kutoka katika lindi la madeni. Katika shilingi 100 inachukuliwa kama kodi, shilingi 61 inaenda kwa kulipa madeni, inaachwa shilingi 39 kwa kuleta maendeleo kwa Wakenya. Na ndio maana saa zingine mnaona lazima tujikaze kama nchi, tutafute hela, tulipe wale tulikopa kitambo. Kuhusu cheche za mswada wa fedha, Nyoro amewahakikishia Wakenya kuwa maoni yao yatazingatiwa katika ripoti ya kamati ya bunge ya fedha itakayowasilishwa bungeni Jumanne ijayo. Na mimi nauliza kwa unyenyekevu sana, mtu yote ako na maoni ni vizuri tupeane kwa kamati ya finance. Hii mambo yote imependekezwa kwa saa hizi ni mapendekezo. Sio ati kuna bill saa hizi inaitwa finance bill. Hiyo tunaanza kujadilia pale bunge kamati ya finance wakimaliza kazi ya kuchukua maoni kwa wadosi wetu ambao ni wananchi wa Kenya. Cheche za siasa za ugavi wa mapato hazikuepukika katika hafla hiyo, huko mbunge wa Msambweni Faisal Badar akipinga mchakato wa mfumo wa ugavi wa mapato nchini wa mtu mmoja kura moja shilingi moja. Ile ambayo inaendelea sasa katika taifa letu la Kenya ni ile tu tunazungushwa propaganda. Wakati huo huo, mbunge wa Kachiliba Titus Lote amemsuta naibu wa rais Rigathi Gachagua kuhusu mchakato wa ugavi wa mfumo huo na kusema taifa la Kenya linahitaji maendeleo na wala sio maeneo bunge mengine kunufaika, huko mengine yakisalia nyuma kimaendeleo. Viongozi hawa ambao wanaongozwa na naibu rais warudishe ya mambo chini, wasome katiba, wajue kwamba Kenya yote sisi tunahitaji pia maendeleo, aongee kuhusu Kenya. Seneta maalum Rachel Chimera amewataka Wakenya kutokubali kugawanywa kwa misingi ya siasa potovu, huku akiweka wazi kwamba swala la mivutano ya kisiasa kwa kisingizio cha mchakato ugavi wa mapato wa mfumo huo ni ajenda mbaya kwa taifa. Sisi tunasema kama viongozi wa Kwale, hiyo siasa kugawanya nchi hii hatutaki. Tuwache viongozi waliopo katika uongozi wafanye kazi. Chichi, Josephine TV 47.